Na huku ikiwa ni siku moja tu baada ya kiongozi wa chama cha Wiper nchini Kenya Kalonzo Musyoka kuchukua stakabadhi za kumkubali kutafuta kiti cha spika katika bunge la kitaifa. Kwa sasa amebadili uamuzi huo na kwa sasa atakuwa anaenda kutafuta kile kiti cha spika katika bunge la Seneti. Inakuja masaa machache tu baada ya muungano wa kisiasa wa Azimio la Umoja kukutana kule Masai Lounge katika mkutano ambao umeonekana kuidhinisha Kalonzo kutafuta kiti cha uspika katika bunge la seneti na kumuidhinisha Kenneth Marende kutafuta kiti cha uspika katika bunge la kitaifa ambako anatarajiwa kumenyana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula na Kalonzo kwa upande mwingine akimenyana naye Amasson Kingi ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Kilifi. Ndio hayo ambako kwa sasa Azimio inatarajiwa kuonekana kana kwamba itapata ushindi huku ikikumbukwa kwamba wako na idadi ya maseneta katika ama inayotoshana katika bunge la seneti. Itakuwaje kwa Kalonzo?